Sasa ndio nataka kuanza kuhubiri. Ilikuwa maonyo. Sasa nataka kuingia kwa maono sasa neno. Haleluya. Tuseme kuna mama watatu. Mama wa kwanza tumempa sukuma wiki nzuri. Wote watatu wana sukuma wiki kila mmoja. Tumwapatia moto tena meko, si moto wa kawaida. Tumwapatia kimbo. Halo. Wa kwanza tumempatia moto na maji na sukuma. Hakuna chumvi. Apige hiyo chakula. Sasa wa pili tumempa meko, chumvi na mafuta. Watatu hiyo hiyo sukuma moja tumempa kitunguu, mtalasini, pilipili hoho, pilipili manga, hiyo yote mbaini amechanganya. Haleluya. Hivi ya kula vitatu kali itakuwa gani? Ipi itakuwa nzuri? Sasa badala ya kunichibu, watu wengine wamesema basi vile umesema hivyo nasikia njaa. Tumetaja tu ile ya mwisho nikasikia njaa. Hiyo ya mwisho ndio nzuri. Hiyo kitu kusahau. Sasa maombi yako, baraka zako, lazima uchanganye viungo vyote. Msamaha upite, amani ipite, maombi ipite. Ukitumia viwili haiko kitabu kama mwisho. Halo. Najua mpaka hapo nipendi. Sasa maombi yanatoka wapi hapo? Sasa upasa baraka zako kwa wapi? Baraka zako lazima ujue kusitafuta. Halo. Tulisemwa nazi. Tulisemwa sana, wakumbuka endizo. Tukua kule, tuliongelewa jamani. Wameenda Tanzania, wameleta majini. Hii kanisa haiendi popote. Sisi hatatu kusukumbuka. Tuliwacha. Tukawa sisi tunamlilia Mungu. Tukawa tunasamehe. Hallelujah. Hatunge kuka mani tumefika. Hakama hatunge kuwa na msamaha. Hello. I'm telling you. Try it. Prayer. Faith and forgiveness. Pray for mtoto. Hallelujah. Kuna watu wapo wangekuwa wanaendesha magari makubwa. Wangekuwa wameolewa. Wangekuwa wame... Lakini shida unakumbuka ule mjumba wa kwangu. Mjumba ule ukaisha. Sasa ushakitapiria. Na umesema kila tunalo litambuka kwa imani tumelipokea. Sasa ushasema huu mjumba atakuwa kama ule mwingine. Sasa atakuwa hivyo tu. Tubadilisha mawazo. Tubadilisha mawazo. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini akisita sita, moyo wangu hauna furaha. Tunamkasirisha Mungu kwa sababu tunasita sita. Baraka sipo, lakini kusifikisha baraka hatutaki. Tunasita sita. Tumekuwa kama mama wa kwanza wa cabbage, sukuma na maji peke yake. Hamna chumvi. Haleluya. Wengine wako kama ule mama wa pili, chumvi iko, mafuta hakuna. Wengine wako kama yule wa tatu, akipanga mambo yake na inakuwa. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Siku moja kanisa Revelation